sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Sasa watu wengi wanauliza wimbo unaitwaje? Wimbo unaitwa Hawanielewi. Ukienda pale kwenye mitandao ya kijamii andika Komando wa Yesu Hawanielewi. Kwa nini Hawanielewi? Ni kwa sababu wakati mwingine tunatamani kuambia watu ukweli. Inawezekana ukasingiziwa kesi. Hujafanya. Yaani wewe ndio unajua ukweli wewe na Mungu wako. Lakini wanasema umefanya. Na kuna wakati unaweza hata ukawekwa jela wakati hujafanya. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu wa mbinguni ndio anayetuelewa kuliko hao wanadamu. Kwa tusijali maneno ya wanadamu. Si tumwangalie Mungu anayetuelewa zaidi, maana yeye anatuelewa vizuri kuliko wanadamu. Wanichua zaidi ya wanavyonichua. Wanielewa zaidi ya wanavyonielewa. Wanadamu hawanielewi. Oyoyo. Hawanielewi. Wanadamu hawanielewi. Oyoyo. Hawanielewi. Dunia iko bize hainielewi. Hawanielewi. Hawanielewi. Nimejitahidi hawanielewi. Walimwengu. Hawanielewi. Nimejaribu hawanielewi.